EWURA lazima wajitafakari juu ya bili za maji. Leo mwananchi wa kawaida akifanyiwa tatizo lolote basi anakimbia polisi au mahakamani. Lazima wasimamie bei ambazo zilizoidhinishwa katika mamlaka zote kuhakikisha mwananchi huyu masikini analipa bili sahihi. Lazima watoke ofisini kuhakikisha kwamba wanakagua mamlaka zetu ili kuondokana na ubambikiziaji wa bili za maji. Lakini lipo eneo ambalo kama EWURA wanatakiwa pia walitafakari. Mfano, kama leo Dar es Salaam wanatumia chanzo cha mto, ukenda Iringa wanatumia chanzo cha mto, ukenda maeneo mengine ya Mwanza wanatumia labda chanzo cha ziwa, vyanzo vinafanana. Kwa nini bili zinatofautiana? Kama watu wanatumia pumping system, kwa nini gharama zinatofautiana kwa kiwango kikubwa sana? Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wanatakiwa walifanyie kazi, na sisi kama viongozi wa wizara tutalisimamia hilo ili kuhakikisha kwamba mwananchi pamoja na ulipaji wa bili sio bambikizi, lakini alipe bili halisi.